Jengo lina upana wa mita 18 na urefu wa mita 16 na ni guest house yenye jumla ya vyumba 7 vyote self bedrooms ikiwa na ofisi yetu ya mapokezi lakini pia pamoja na cafeteria au tuseme ni sehemu kwa ajili ya watu kuweza kupata chakula hapo. Hapa katika cafeteria yetu tunamaanisha kwamba tunahudumia inatoa huduma kwa wale ambao wanatumia vyumba hivi vya ndani, vyumba hivi vya guest house, lakini pia hata wateja wanaotoka nje ya jengo kwa ajili ya kupata huduma hapa. Huduma inapatikana na sio mtu ambaye anaingia hapa anaweza akapata kuwatazama wale watu ambao wanatumia huduma ya upendo wa pili kwa maana huduma ya kulala pia hapo. Hapana. Kwa hiyo usalama pia upo na usiri pia upo. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anakuwa hapa anaweza akapata kila ambacho anastahili, chakula, maladhi. Yaani mtu anapokuja kulala sio kwamba ajalale hapo baada ya aanze kuwaza kwa maneza kwenda kupata chakula wapi. Hiyo inaweza ikawa chanzo cha yeye kuweza kuriski hata maisha yake akiwa katika eneo hilo ambapo yeye ameweza kwenda kulala, kuna kuibiwa. Umeona, sasa mtu atakuwa yuko hapo ana feel comfortable. Kama yuko hapo anaweza kawa anafanya assignment, anafanya vitu vingine, inakuwa rahisi sana kwake. Yani akitaka chakula anaweza kipata kwa muda huo huo na mambo mengine ya kuweza kuendelea. Hii ndio dhana ya house plan, classic house plan. This is the guest house. Na tuna uwezo wa kutengeneza ramani ya aina yoyote ile pale ambapo wewe unahitaji. Kama kuna ramani ambayo unafikiria na unataka kujengewa au kuandaliwa, basi namba ya simu ni hiyo hapo 0758260190. Hata hizi tumeweza kuziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo vile ambavyo wewe unahitaji na sisi tunafanya kuhakikisha kwamba tunaweza kukupata kile ambacho wewe unataka na katika ubora, kwa sababu tunaamini katika kuongezea maelekezo. Kwa mfano tutapata maelekezo kwamba mimi wana nahitaji guest house na vyumba 6, vyumba 7. Sasa katika guest house na vyumba 7 nahitaji kuwe na self bedrooms, kuwe na chumba cha mapokezi, lakini nahitaji sehemu ambapo watu wanaweza kukaa kwa ajili ya kupata chakula, niweze kusave watu wa nje lakini pia watu wa ndani. Sasa hicho habari ya kwamba itakuwa na muonekano gani na itakuwa na view gani unatuachia sisi, na hichi ndicho ambacho kinaenda kutokea kulingana na maelekezo yako. Bwana, mimi nataka nyumba fulani iwe simple sana, sije kanitumia gharama kubwa sana upande wa roofing, sije kanitumia, yani iwe just simple, sije kanitumia gharama kubwa sana. Sasa hapa hichi ndicho ambacho tunaenda kukifanya kwenye jengo hilo ambalo tunaenda kukudesignia. Kwa hiyo ramani yoyote ile pale ambayo unafikiria kichoni kwako, sisi tunaweza tukaifanya katika uhalisia, kwa sababu hata hichi unachokiona hapa ni kitu cha kufikirika katika uhalisia wake. Sawa, unaweza kutufollow mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Makazi Panda, uweze kupata wasawa kutazama ramani nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Lakini pia YouTube tunapatikana pia kama Makazi Panda, nenda pale search YouTube, ninaandika Makazi Panda. Baada hapo unaweza kupata, utapata channel yetu na kuweza kutazama videos kama hizi nyingi zaidi. Na hii ni album ya My Dream House Session 2. Katika album hii hapa tumeweka video 20. Sawa, video 20 na zote zimetoka tarehe 1, ni tarehe 8, tarehe 28 mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo stay tuned, hakikisha tu umesubscribe. Lakini pia YouTube na ni Instagram tunapatikana kama Makazi Panda, Facebook ni Makazi Panda, Twitter Makazi Panda, TikTok Makazi Panda, na Viskit Threads pia tunapatikana kama Makazi Panda. Nenda tu search Makazi Panda, content zipo za kutosha. Wewe ni fundi unahitaji kujenga, kwa hiyo hata mafundi pia nao wanaweza, wana vitu vingi sana vya kujifunza hapo. Japo usishauri, unapokuwa umeona ramani na unaona kama umependa inaweza kumfaa mteja wako, tafadhali piga namba hiyo hapo, kwa sababu tuna mpango wa kusaidiana mafundi kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza vitu vizuri sana. Ukisema kwamba uijenge jengo hili bila kupewa ramani yenye vipimo, unaweza kujikuta unakosea, na ukikosea inaweza ikakufanya wewe ukaharibu kazi yako na ukapoteza uaminifu. Kwa hiyo tunao mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri sana na mafundi, na kila mtu aweze kuperform katika upande wake kuifanya tasnia hii iweze kufika mbali zaidi, na kila mtu aweze kufanya vizuri katika upande ambao yeye anatakiwa kufanya. Wewe unachokifanya ni kutumia ramani yenye vipimo ili uweze kumpatia mteja wako kile kitu ambacho yeye anakitaka. Sasa ili uweze kumpatia kile kitu ambacho anakitaka, mteja uwe na ramani na vipimo, usije ukaenda kubunibuni mwisho wa siku ukaharibu kazi za watu, na unajua kabisa kwamba hii ni uwekezaji. Kwa hiyo ambaye ni nyumba yako sasa unataka kujengewa, kumbuka kwamba ramani sio mtu mcholo wa chini kama hapo unaweza kuzielezea katika picha yetu ya pili pale. Ramani inahusisha mpaka urefu wa ukuta, na ukuta unarefu kiasi gani kwenda juu, mpaka bati lina vipimo vyake, msingi unaenda chini kiasi gani, hizo nguzo unazoziona hapo zina vipimo vyake, lakini pia milango, madirisha, kila kitu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.